Naam, Mheshimiwa Rais amemaliza kutuhutubia na hivyo ndivyo anaondoka kwenye eneo hili. Wakati huo huo ni mwinue Zuhura Othman Sud kwa ajili ya kutumbuiza wakati Mheshimiwa Rais akiondoka hapa. Karibu sana Zuchu. Utaratibu wa kuondoka utakuwa kama ifuatavyo. Wakati rais anaondoka hivi sasa, atafuata mheshimiwa makamu wa rais, kisha waziri mkuu, naibu spika wa serikali ya mapinduzi Zanzibar, kwa maana naibu spika wa baraza la wawakilishi, lakini katibu mkuu baraza, katibu mkuu serikali ya mapinduzi Zanzibar, ambaye vile vile ni katibu wa baraza la mapinduzi, lakini katibu mkuu wa CCM na naibu katibu mkuu CCM, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama waliopo. Karibu sana Zuchu. Mama, ya mama Samia, mama, ya mama Samia, mama, ay mama, inawa
waka waka mama. Ai mama. Inapendeza sana. Twende.